venye tu nilikuwa nangoja Steve come through but amekuja mwisho. Ni sawa tu anyway. Wewe nani ungependa kuongeza kwenye hiyo list? Steve obvious. Simple boy. Lazima tukubali anafanya kazi safi bana. Guy is a good lyricist. Eh? Mm. Anafanya kazi mbona? Anafanya kazi safi. Lakini kwanza ukiangalia ngoma alitoa juzi. Eh, come on dio decent. Bas. Semekana ndo msanii wa kwanza kwa mimi hapo content nimeona iko fit. Iko fit. Msana rhyme ku rhyme. Kabisa. Big time. Wewe ngoma gani ya Steve Wade inakubamba sana, you know? Hii ni walifanya remix na ule mse wa mapiano. Eh, ile ya mapiano. Tosh gazi si nani. Ilikuwa hatari sana sana. Iko fit hiyo ngoma. Mimi napenda ile vijana mheshimu ndoa hiyo gani ni bamba sana. Lakini unajua hiyo ngoma pia iko fit juu inatoa inatuambia inatufunza mambo na kuishi na na wake kama mwanamke ile bila ene. Pia wewe kama Koyo pia inakuonya. Ukipata nimesha fanya mambo yangu kuwa na malaini mahali. Yani pia maelekezo kidogo yani hapo kuna mtu, you know what I'm saying, so hebu kai fresh and clean. Sio mbaya kabisa bana. Nafikiri Steve Wade is here akifocus zaidi tu anaweza ka make more kabisa bana from his music. Ni saa 5 right now. Hebu tufungue bana page nyingine tena bana, tuangalie list nyingine tena toka kwa Kelgaza redact ambaye yuko hapo kabisa bana kutupanga yeye list yake inakaaje. Hebu mzungushie mic kidogo bana Adux huyu daktari. Atuambia yeye list yake inakaaje. Kelgaza kabisa bana, karibu kwenye vibe yetu, vibe kama lote, unasemaje bro? Yo yo yo, shukrani sana Mr. Koyo Kale, once amazing. Always amazing. Afu sawa. 4-6 langa langa, you know. Ndio hiyo sasa. Mtaani wanasikiliza sana mtaani saizi, you know what I'm saying. Mtaani ucha waweka rada manze. Mtaa kwa mtaa. Kabisa. Mziki unaongea na this year, of course, so many new music zimetoka already na tuko tarehe 14 ya January, you know. Ina it's gonna be a very big year kabisa bana kwa wasanii as long as new releases ziko concerned. Wewe list yako inakaaje? Kina nani una feel watafanya poa sana to this year when you prefer to angalia, you know what I'm saying? Mwanzo kabisa nataka ni big up tu wasanii wa Kenya wote, unaona? Yeah, yeah. I think sana ni muziki wa Kenya. Yeah. Umegrow sana to that level that imeenda hadi imedominate the international waves, okay. Unaona? Mhm. And wasanii wangu watano wale na watambua sana manzenye naona wanaenda kudominate this year. Okay. Wacha tuanze kwanza huyu msi anajiita Butros. Butros, eh? Yeah. Nakubali, nakubali. Butros manzenye unakumbuka kwanza wimbo wake wa saizi nyi natamba ni ile Angela. Angela. Yeah. Mm, ukifungwanga tripoti wezi ikosa. Tripoti lazima isheze. Yes. Butros namtambua sana na naona vizi atafanya vizuri sana. Yeah. Atatamba sana. Okay, huyu ni mmoja. Huyu ni mmoja. Wa pili tuende naye kijana, tuseme ni newcomer, ni mpya anaingia kwenye game sasa. Okay. Anajiita Lexil. Okay, Lexil Alex. Ama ukitaka kwa majina yake kamili amuita Alex Alex Masongo. Okay. Anafahamika vile. Okay. Ametoa new song jana. Ametoa new song jana ya fina. Tena kuna hii mbame alitoa na Otile. Otile ita bounce. Yeah. Ndiyo the most viewed kwa pale Spotify. Spotify, yeah. Unaona. Yona jana Spotify ni mpo kabisa bana cover. Big stuff. So this year, tuatarajia indo ikuwe mwaka wake ule ya kutamba sasa. Fikiri is a good thing, sababu so far so good wa kuna ngoma mbili this year. Bounce remix na Rayvanny, lakini jana pia ameachilia a brand new record na Fina. Upo nyonyo, upo titi. You know what I'm saying? So, hizo projection naona kama ziko sawa. Ndiyo. Yeah. Asa indo mwaka wake wa kutamba kuonyesha kutoma kucha vile vile. Yeah, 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 yeah. Kwenye list yangu ya tatu, tunaenda na Willy Pony Poze. Poze. Poze ukumbuka last year ametoa It's After It. Yeah, yeah. Pali vitu tuko na tamu walai. Yeah. Tuko na tosho, yeah. Chokoleti. Manze umseni mtu anafanya fiti. Jana pia ametoa brand new record umeme. Jana tena ametoa umeme. Yeah. Tuseme tu umseni umeme already. It's gonna be big year for Poze. Bana. That's what you're saying. Ndo hiyo sasa. Nakubali kabisa bana. Matatu. Bado two more. Yeah. Tuende kwa Otile Brown. Oh, busy. Kabisa kabisa. Otile Brown unamse anajituma. True story. I saw this time ametambua kuwa ndo aweze kupenetrate international market. Yeah. Lazima ingize kizungu kiasi pale ndani. True story. Na sound pay change. Ndo hiyo sasa. Afrobeat sana naimba, you know what I'm saying? So yeah. It's about understanding kwamba sisi ni mafans wake already. Wacha iibie watu wengine, sisi tutampa support tu. Nakumbuka amefanya hiyo wimbo Do It if I'm not wrong na Vivian. Inafanya vizuri sana pale. Nakubali. Wanne tuende naye anaitwa nani huyo? One more.
29 wa mwisho by the mwisho yeah. Anaitwa Nyashinski. Yosh. Manze huyu ni mse anaweza take hata 10 year break manze. Yeah. Na kikam kwa game ana dominate the chart unaona. Okay. Eh, yani huyu mse ana perform yeah. Akiweza jituma tu to that level wenye Diamond huwa anajituma tuseme yeah. For example unaona. Mm-hmm. Eh, anaweza huyu mse una compare na kina Davido. Okay. The likes of Wizkid. Mm-hmm. The kinds of hours una kumbuka ilikuwa nominated kwa awards international awards kadhaa story yeah. Unaona yeah. Mm. So Nyasha anaweza fanya fiti sana mm. Eh, na vizia tunatarajia afanye vizuri tena zaidi azidi kufanya pro ndio hiyo sasa you know, last year introduced ile Shin City concept yake ngine Nairobi man crazy sold out yani ilikuwa noma kweli ilikuwa noma you know I'm saying mm. Lakini pia ni msanii ambaye anaamini in a very big way kwenye band yani yeye huaga ana zile ma playback anaimba live ani anaimba na band yake hapo Sido yuko hapo everything inapigwa live na inaenda poa sana. We hope next year of course na album zake ziwe mob yani ni msanii ambaye anatoa album sababu ya culture tu sio sababu ya kuuza ama sababu ya hype na nini. Ndio sasa. Bara upo change kabisa mm-hmm. Banio direction alafu mm-hmm. Kolabo zake pia aanze kufanya nje ya Kenya ya because haja kuwa apendi sana collaboration mm-hmm. But ni ileleweke sababu kama ushakuwa nje for 10 years basi kuna vitu mob sana umesoma kuhusu muziki kabisa kwa unajua nikirudi tena I don't care kama sitapata mm-hmm. Feature ama sitafanya collaboration najua na kaza wapi nafanya vipi ndo niko at the top na ready size Kenya yuko at the top Nyashinski kabisa kabisa maana mm-hmm. Yeye mtambua Messi kama the goat pale yeah, kwenye football lakini hapo kwenye muziki wa Kenya natambua mse kama the goat yes. Eh. Mm, apo tutaongea kabisa. Anyway, you know list the Kelgaza the doctor kwenye next page of vibe yetu. Leo Egerton flani hivi nzuri sana bana. 46 langalanga is in the building right now. Shout out kila mtu ambaye anasikiliza tuka huko kabisa bana. Niko na kijana na hapa. Hebu sasa nitajie wanajeshi ambao wako pale 46 bana. Nafikiri tukimalizia next page bila kutaja wanajeshi wa 46 tutakuwa tumekosea. Tutakuwa makosa tena zaidi. True story man. Tuanzie MC alisema nikifika hapa lazima tu nimtaje kabisa kabisa anaitwa Martin Maxwell Opiyo. Oh, yeah. Martin Maxwell Opiyo big up yourself. Yeah. Kuna pale Clinton Kidali. Okay. Outer ICS College. Okay. And the ICS College at large manze. Okay. Our sio wao wana support sana radio yetu na tena vibe. Vibe yetu unaona. Mm. Ni vibe kama lote kumbuka. Nakubali. Eh, sema Kelgaza man. Thank you so much for your time. If you got anything to say before tuendelee na vibe, nimependa hiyo list yako na nafikiri baadaye wanajeshi wata chill nayo sana kwenye Facebook pale kwenye YouTube na nini. Ni list ambayo imekaa vizuri kabisa. Mm. Mm. Ni kitu anything you want to say? Before tusome comment hapa kuna jamaa anatafuta DJ Yadox hapa inabidi tumtafute data na yeye. Wanajeshi list yako imeisha bonus Nakuru na nini? Bonus yangu. Yeah. Tunaweza penda kusema unaona. Oe. Eh tupende unaona kusikiza yani local nini music unaona. Support local music. Eh. Like wewe unafanya vizuri sana kusupport wale asio wasanii wa hapa Nakuru kwetu. Okay. Eh na hiyo kitu poa tena zaidi manze big up. Asante. Tuzidi yeah. Kuwapa support ya kutosha na wao Afrika International. Kabisa. Guys until next time bwana kwenye next page. Ukikuja kufungua mapage hapa busy ya help na wewe uta make step zako na kila kitu kae poa right? Wasalimie watu wa ICS lakini zaidi fikisha salamu kwa wanajeshi wote wa 46 langalanga man. Lazima man. Tafulani hivi poa sana. Nashukuru sana. Cheers man. Kabisa. Ni Kelgaza the doctor kwenye next page vibe yetu mapanelist yake wa wasanii ambao wana feel watakuja kufanya poa sana busy na ni list ambayo sina shaka nayo kabisa bana sana. DJ Adox my all time DJ on fire. Tunapata burudani tosha tukiwa hapa Cambridge Universal College Mascom team. Tunasikiza show amazing cause once amazing always amazing hii message yake kama cause once amazing is always amazing personally I support Steve and I deserve kuwe rank tuko kabisa bana huko juu sema sio mbaya kabisa bana kama unaweka maneno pale kwenye Twitter I see you Travis to KE I see you my brother kabisa bana yuko area code kwa ajili ya extra vibes so wetulie tu Alfred you gone wako pale Twitter kabisa bana na show love ya kutosha sio mbaya Rito Sharon shout kabisa bana kwako lakini kuna wanajeshi wengi tu kabisa bana ambao wanaacha maneno pale kwenye Facebook ya Anka Karibu kwa mimi nitakuwa naangalia Justin the Fool lakini remember Usazi boy yuko in the building Fuzzy Sia yuko in the building Dalva JP yuko in the building all the way from official music so kuanzia saa 6 hivi countdown tunapiga alafu pia exclusive interview tunafanya na Usazi family for the next 10 minutes ndio hapa Adox toka Hunter's Unit Entertainment jazz kabisa bana na mangoma zingine kali kali listen feel
committee. Tuni majama. Tenu pikipiki.